Sawa sawa. Kwa hivyo sasa hiyo imeanza. Hii ni kionjo. Alafu tarehe 20. Mtakuwa tayari? Mtakuwa tayari? Tumesema tunataka Wakenya wote Nairobi. Kuja ni Nairobi, mtakuja? Mtakuja? Ungepata kuja nione mkono hapa. Tumesema kuna yule jamaa anaitwa Kindiki. Ananitisha mimi. Anitisha mimi. Atio Raila mpaka ajihadhari sana. Atachukuliwa. Tumesema katika katiba ya Kenya sasa waziri hana mamlaka ya kuamrisha polisi. Waziri hawezi kuamrisha polisi. Police iko independent. Sawa? Na tumemwambia polisi hawa wetu ya kama hawa wa polisi waheshimu sisi. Sisi ndio tunaweza kuwatetea. Kwa polisi mshahara yao yuko chini sana. Tukishika serikali tutapunguza mshahara yao. Tuwajengee manyumba ya sawa sawa. Tuhakikisha kwamba ta uniform wanavaa vizuri. Kila kitu itakuwa sawa sawa. Na wakati hii wajue kwamba mshahara yao ambao wanachukua wakati hii ni ushuru yenu. Ni ushuru yenu, sio? Uniform wanavaa ushuru yenu. Bunduki anabeba ushuru yenu. Ile risasi ndani yake, nyumba anaishi, chakula anakula, sindio? Sio ni mtumishi wenu? Sio mtumishi wenu? Kwa hiyo tumesema tunataka tufanye pamoja na polisi. Lakini bwana Kindiki, hujajua mimi ni nani. Hello. Hello. Niambie bwana Kindiki, wewe wakati ulikuwa unapigania demokrasia katika taifa letu, wewe ulikuwa bado huko unanyonya matiti ya mama yako. Hii uhuru ambayo tuko naye sasa haikuwa kwa wakati ile. Kwa hivyo wewe sasa nataka wewe usalute sisi tumepigania ile uhuru ikaja. Na wakati ile tulikuwa tunamanyana na simba ambaye alikuwa yako na meno na baadaye hata alikuwa na makucha. Sasa simba tuling'oa meno, tukang'oa makucha. Ni simba kimogoyo. Sawa. Kwa hivyo wewe waje kututisha mizizi. Wakati ile tulipokuwa tunatoka tunaenda, tulikuwa na imba namna hii. Nipigwe teke sitarudi nyu. O nipigwe teke sitarudi nyu. Nipigwe pingo sitarudi nyu. O nipigwe pingo sitarudi nyu. Niwekwe jela sitarudi nyu. O niwekwe jela. Peleka kamiti, peleka ujala, niwepe shimo, o niwepe shimo, hata Ruto aseme, sisa tutarudi nyuma, hata Ruto aseme.
Hata Ruto waseme, hata Ruto waseme, sisa tutarudi nyuma. Azimio! Azimio! Wangapi watakuja Nairobi nione mkono hapa? Mama, mother. Ba amenena, na akinena, kazi yetu ni kutenda. Asha sema, wangapi wako tayari kulipa gharama? Wangapi wamekataa maovu ya tawale? Basi, tuimbe hiyo sentence mbili ya Juliani, tuko tayari kulipa gharama. Niko tayari kulipa gharama. Tuna shagala bagala, niko tayari kulipa gharama. Sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Kwa hivyo sote tukatae mambo ya kuachilia maovu ya tawale Kenya. Tuwe tayari kulipa gharama. Ukikumbuka siku ya kuzaliwa ni moja na siku ya kuondoka ni moja. Tuseme ndivyo nchi yetu iwe safi tena. Tuko tayari kulipa gharama. Baba ashawaelezea iko pesa kwa bajeti ya kufanya bei ya unga iteremuke chini, food subsidy. Hizo pesa zimewekwa mifuko ya watu. Wewe unalala njaa, mtoto wako analala njaa. Tutakubali hiyo kweli? Iko pesa ya kusomesha kila mtoto Mkenya. Lakini hiyo pesa ya education imewekwa mifuko ya watu. Tutakubaliana na hiyo kweli? Iko pesa ya kuleta petroli chini na ndivyo gharama ya maisha ishuke. Imewekwa mifuko ya watu binafsi. Tutakubali hiyo? Mimi nawaambia tarehe 20 baba ashapiga firimbi. Zote tuende Nairobi tukaulize serikali bandia. Je, pesa yetu iko wapi? Pesa yetu imeenda wapi? Twende tukaulize haki yetu. Na mimi nataka kila mtu anielewe. Hii si vita ya kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Hii si vita ya Azimio. Hii ni vita ya kila mwananchi. Wewe ukiuliza pesa ya kujilisha usilale njaa. Wewe ukiuliza masomo ya mtoto wako. Wewe ukiuliza matibabu yako na familia yako. Nyote tusimame pamoja. Twende tukaulize haki yetu. Nataka kuwakumbusha. Uchaguzi ukaja, mkapigia baba kura nyote. Kweli au si kweli? Chebukati akafanya miujiza yake, akatangaza serikali badia. Tukaenda kotini, mahakama ikatunyima haki. Sasa hatutaki mahakama, hatutaki Chebukati, tuko mbele za wananchi wa Kenya. Nyinyi ndio mtakata hii kesi. Whistleblower akaleta matokeo. Tukagundua kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa na kura milioni 8.1. Na Rais Bandia William Ruto alikuwa na milioni 5.9. Sisi hatuwezi kukubali. Mwaka nenda mwaka rudi tunasema uchaguzi umeibiwa. Tutafikisha kikomo hapa. Wananchi muamue tutaendelea na serikali bandia au serikali irudishwa kwa mwenye kushinda. Basi shikilia hiyo tarehe ya tarehe 20. Na ukumbuke hizo kura sio za Raila. Ulimpigia ndio, lakini ni kura yako, ni sauti yako imedharauliwa. Unaenda kuuliza haki yako. Sababu ya kumchagua Raila, ulijua atateremusha bei ya chakula. Ulijua gharama ya maisha itakuja chini.
ulijua mtoto atasoma. Leo hii hayo yote haipatikani. Kura yako ikidharauliwa, haki yako ndio itadharauliwa. Tumekubaliana? Hii ni vita yako, sio vita ya viongozi. Na sote tushikilie, tutokeleze, twende Nairobi. Mimi niko na ujumbe kwa Rais Badia. Ujumbe wangu, ukiona wananchi wako kwa maandamano, wapatie heshima. Sheria imekubali maandamano. Ukiambia polisi wasumbue hawa wananchi wawaumize, wewe ndio utalipa. Na polisi wajue, kulikuwa na kamishna wa polisi aliitwa Generali Ali. Aliambiwa afanye maovu kwa wananchi, akakubali. Alipelekwa mpaka Hague. Wewe ofisa, ndugu yangu, dada yangu, usipelekwe Hague sababu ya serikali bandia. Ukiona mwananchi, piga mwananchi salute, wacha endelee na maandamano. Tunakutetea wewe sababu hata wewe uko na shida kama mwananchi wa kawaida. Hata wewe, mtoto wako anahitaji kwenda shule, wewe unahitaji chakula ya kutosha. Hakuna unga ya polisi au watu wa security na unga ya mwananchi. Yote bei ni moja. Wewe dada yangu, ndugu yangu, tulia uone tukutetee na mambo yako iwe sawa. Kwa hivyo tarehe 20 wafunge njia wasifunge. Sisi sote twaelekea wapi? Na tutaenda tukiimba, tuko tayari kulipa gharama. Hatuwezi kukaa kimya, maovu yatawale Kenya tena. Nikimalizia niseme hivi, wanajaribu kutuma polisi washike wakubwa wa Azimio. Hawawezi shika Raila, hawawezi kuja kwa Martha Karua, hawawezi kwenda kwa Kalonzo. Wanamjaribu Ledama Olekina. Tunawaambia jaribu kumshika, Kenya yote itaenda kotini. Na sisi tukiwa na Kalonzo Musyoka, sisi ni senior counsel, tutaongoza mawakili kotini. Lakini jambo muhimu, tusikubali to be confused by these people. We have one aim, ya kuona ya kwamba serikali bandia imeenda nyumbani. Ile kazi imebaki ni ya kusaidia Ruto kwenda kwa Osugoi. Muje tarehe 20 tumsaidie kufunga virago na kuelekea wapi? Wakati umefika, Kenya lazima tusafishe. Wakati ni sasa, na kama sio sasa, ni sasa hivi. Sasa mniruhusu niite ndugu yangu mpendwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. In the war for America. Wakenya wenzangu, hoye! Leo ni leo. Asemaye kesho? Kwani tumekuja Likoni kimakusudi kabisa, kama vile aliyatamka na akaeleza ndugu Raila. Tuwashukuru sana kwa kuja kwa wingi. Mkituona twaja, mjue kwamba jana tulikuwa kwingineko. Na kwa hivyo wahenga akasema, ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Kwa hivyo Wakenya wanazidi kuunda nchi yao. Ndipo afadhali angalau Mungu atujalie tutaelea zote. Tumekuja
kuwajulisheni kwamba Kenya nzima inasimama pamoja wakati huu. Inasimama na ndugu Raila na inasimama mbele ya yote na haki kwa kila mwananchi wa Kenya. Mimi ni Buffalo Soldier. Mimi nasema siwezi kukaa nione nje inaharibika. Sitasimama maovu ya kitawala. Kwa hivyo tumetembea sasa hivi Kenya karibu nzima, sehemu kubwa wa Kenya. Jumapili iliyopita ulikuwa upande wa Western Kenya, jana na juzi ulikuwa Migori, jana tulikuwa Narok, mikutano mitatu Wasonyiro, alafu tulikuwa pale tulikuwa pale Narok mjini, na tukawa pale karibu kwa ndugu huyu kijana yetu Elendama Ntulele. Na tumeenda kila mahali, tumeenda Machakos, tumeenda Kamukunji, Jakaranda, tukaenda Kisumu, na kila ambapo tulienda Busia, Kakamega, na watu wa Kenya wote kwa